mtazamaji wa kazi na mali ndani ya runinga ya Kaq TV. Inakuwaje wakati mwingine ukishapa kazi ilivyo kawaida yetu kiwa na mimi mpishi upakuzi Vincent Kirosi mtazamaji. Ilivyo kawaida yetu mtazamaji tunakwenda kiguu na njia mpaka mahali una chapa kazi yako halali, tunakuangazia na mambo yanakuwa burudani zaidi mtazamaji. Basi leo hii tunaangazia nini? Tunaangazia mambo interior design, mambo ya kupiga piga gypsum ndani ya nyumba yako ndio itokee fiti. Inakuwa fresh hata zaidi. Basi kwenye safari yetu tumekuja moja kwa moja kutoka Nairobi, tumekuja Kiambu, tukakuja Ruiru, ambapo mtazamaji tumekuja eneo la Murera, hapa wanasema ni district court, ambapo kuna jamaa hapa anapiga kazi yake hapa anahakikisha kwamba nyumba ya mteja itakuwa sawa kabisa. Jamaa anajulikana sana kwenye mtandao, jamaa anajulikana sana maeneo haya kwa jina la Karanja, wanamuita Karanja wa gypsum. Mtazamaji tuongee na yeye mawili matatu hivi, masala interior design, masala gypsum, ili kwamba pia na ukafaidi mawili matatu iwapo wewe ni unachapa kazi kama yake ama pia una nyumba ambayo ungependa kuirembesha irembesha ndani kwa safi zaidi, basi yuko hapa kukusaidia. Zungumza nasi kwenye mtandao wetu Facebook Kaq TV Kenya, kwenye Twitter Kaq TV _KE, na mtazamaji mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tuanze kazi, ninaye hapa Karanja wa gypsum. Ndio. Inakwaje? Niko fiti. Uko fiti? Sana sana. Wewe unatafuta sana. Hii kazi yako inakutoa Nairobi, inakupeleka Meru, inakupeleka sijui wapi wapi, Embu kote. Umetembea sana. Sana sana. Sana mpaka Nakuru. Wote. Hii ni freestyle. Hii ni kazi nzuri lakini sana sana. Maanake kazi yako tu ni mteja akuite mahali popote. Mteja tu akiniita mahali tu popote mimi nafika pale. Na mfanyia mahesabu za materials. Then tunachagua designs, then tunaanza job. Tunaanza job. Au bebani na mizigo yako kutoka hapa kwenda kule gypsum, material inapatikana? Material tu inapatikana tu popote, popote pale kwa hardware iko karibu na mteja. Ndio. Tuanze kabisa, tuambie kwanza Karanja ni nani? Watu wanakuita Karanja wa gypsum lakini jina lako kamili lenye liko kwenye kitambulisho. Ama ni huduma namba, unajua kitambulisho kitaisha kazi. Ndio, ndio. Kwa majina mimi naitwa Karanja David. Karanja David Kitao. Kutoka eneo la Githunguri. Githunguri. Hapo ndio nyumba. Mtaa ndio Githunguri. Kwa haya tu. Yaani uko simple tu. Hivyo mambo mengi. Karanja wa gypsum. Wa gypsum. David. Si umepata kuona kwa ile logo tu. Mambo tu ni yale yale. Mambo ni hayo hayo. Kazi nzuri bro. Asante sana. Kwanza kwa kuwa unafanya kazi nzuri na kazi ambayo inapendeza kila mmoja. Awe mteja na yule ambaye anaangalia. Tuangazie mawili matatu kuhusiana na interior design. Wewe kwanza ni designer ama namna gani? Hebu tuanzie hapo sasa. Ya cha kwanza kabisa mimi ni ingapo watu hawajui. Mimi ni mwalimu. Sasa hapo ndio maana nikakwambia utuelezee Karanja nani? Wewe ni mwalimu. Tuanzie hapo. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza na literature. You are teacher of English literature. I'm a teacher of English and literature. Hapa nikiongea kizungu. Nakwambia hiyo haiwezi. Although sasa ingapo hatuko hapa si darasani. Utaniruhusu nivunjavunje kidogo? Unavunjavunja tu ingawa. Si unasikia pia mimi Kiswahili kidogo? Pia unavunjavunja. Navunjavunja. Mimi ni mwalimu. Nilisomea KU na nikaweza kugraduate. Although hii kazi ya gypsum nilianza kitambo. Nilianza kitambo nikiwa pale campus. Tukienda pale long holiday, nilianza pale Mega Estate. Mega Estate tulikuwa tunaweza ilikuwa kazi ya mhindi ambapo tulikuwa tunalipwa. Nilikuwa tu kijana wa mkono. Ndio. Na hapo ndo nilianza hii job back in 2013. So tulikuwa tunalipwa 300 kwa siku. Kwa siku. So hapo ndo sasa nikifunga shule na kwenda job. Ilikuwa true estate kubwa tu. Hata ukitembea tu pale utaiona. So ilikuwa naweza kukuja na napata tu bado watu wanaendelea tu kufunga manyumba na kufunga gypsum.
So hapo nikaweza kujuana na mafundi kadhaa hivi hivi. Ingawa sikuweza kusikuwa na waambia ati mimi ni mwalimu ama niko shule. Nilikuwa na chapa tu job kama kawaida kama kama Mbuna hata sahi watu hawajui. Unajua kwa sababu ni jambo ambalo linashtua kweli kweli. Wewe ni mwalimu wa English literature Ndiyo. Na hapa upo unapiga kazi ya mambo ya design haya ya gypsum. Kwa nini inakuwaje wakati unafikiri labda ulikuwa unafanya kwa sababu ulikuwa unatafuta hela za kukusaidia usisumbue mzazi sana mambo ya pocket money mambo kama hayo shuleni. Hiyo interest ile grow aje mpaka sasa hivi umegraduate lakini bado unapigana na hii kazi? Interest ya kwanza ni kwa sababu kwa gypsum ni ngumu sana kukosa kazi. Na ni rahisi sana kujifunza. Ulijifunza namna gani kwanza tuanzie hapo? Nilianza kama mtu wa mkono. Ulikuwa na kazi yako unashikilia board unabeba. Lakini nikaweza kuunda urafiki na mafundi kadha wa kadha. So hapo ndo niliweza wakaniambia nijue kutumia drill. Nini hapo then kidogo bado niko shule. Najua siku hizi mambo ni bado kuna mtandao. So bado naendelea kujifunza pale. Ukiingia pale YouTube utaweza kupata kuna YouTube University hapo imejaa tu pale. Na bado unaweza ingia pale kwa si lazima hakuna shule ya gypsum. Hakuna mtu ataweza kukuenda kukueleza ati venye utaweza kudesign hii. Ni wewe ujifundishe na venye watu wanafanya pale. Ukiingia pale YouTube kuna wale Wahindi ambao wanaipiga sawa sawa na wanakuonyesha wako na mashini kali kali hata kuliko hizi. So zile designs ambapo tulikuwa tunafunga pale mega si zenye tunafunga saa hii. So lazima ukue updated on toes ya kujua haya mambo. Hivyo ndo niliweza kujua. Unajua alafu hakuna design ambayo hauwezi funga. Juu hii ni mbao unaweza kata. Unaweza kata yoyote na unaweza kata mabati. Na design inaingia. So 2013 ukaanza kama mtu wa mkono, ukang'ang'a na hivyo. Client wako wa kwanza ambao sasa ulifanya si mtu wa mkono tena kama fundi wa kufunga sasa gypsum. Ilikuwa lini bwana? Nilikaa client wangu wa kwanza nilifunga 2018. Kwa hivyo miaka mitano baadaye ndio ulikuwa sasa fundi. Miaka mitano sasa ndio nikaweza kuwa naweza acha mahali. Najua siku wa saa hii hii kazi ni mimi nimeweza kuambia mwenyewe anunue material kiasi gani. Sasa kabla nifike hapo ilinichukua muda wa miaka 5. Miaka 5 ya patience na endurance na mambo kama hayo. Ukajifunza, ukaanza kazi yako. Ulifanya kazi hiyo perfectly yako ya kwanza ama glad but yangu yangu ya kwanza ujue sasa kulikuwa na ile anxiety. Uko very anxious kwa sababu ni job yako ya kwanza na unataka ikue perfect kabisa. Although hii job huwezi fanya peke yako, lazima utakuwa na marafiki mafundi ambao wataweza kusaidia kufanya lazima, lakini pia wewe lazima ukue kwa hiyo team. So kazi yangu ya kwanza hata sikupata, nilifunga tu. Ilikuwa ni kama yeye tuna mafundi wanaisemanga inaitwa ngora. Hiyo ndo nini? Ngora ni ile unalipwa kila siku. Kila siku. Maana yake hii ni contract. So contract yangu ya kwanza nilipata 2018. Ukapiga pesa yako nzuri ukatengeneza hapo. Nikatengeneza, haiko pesa mingi. Ilikuwa tu pesa, tuseme tu ngora. Ngora ni ile ya kulipwa kila siku. Ilikuwa ni kama pesa juu ile nilipima. Pesa iliishia, ni kama iliishia tu. Tulipomaliza kukuwa na kitu ambapo ilibaki. And then 2018, kutoka hapo kazi imekuwa namna gani mpaka sasa hivi miaka mitatu baadaye 2021? Sasa kutoka hapo nikaweza kujiona na maforman kadhaa ambao wanajenganga. Nikaweza kuunda ile network mzuri. Nikaweza kujuana na wazee wa estate kila Jumamosi na natafutanga hii kazi kwa sababu hii kazi hakuna mtu ataweza kukuletea kwa nyumba. Hata kama nilifalo
lazima ukakua pa mahali pale. So kazi yako tu ni kuingia tu pale kwa estate na unatafuta tafuta unajiambia unaambia wasee naweza fanya hivi na nimefanya nyumba ile moja. Ile nyumba ile moja iliweza kunifungulia nyumba mingi sana. Makasa hizi. Huko unapiga nyumba nyingine. Mtazamaji umesikia kwamba ubingwa ni mwalimu wa shule ya upili, ame graduate, amehitimu kabisa mwalimu wa Kiingereza na masuala ya fasihi, English literature. Lakini ndio kama hivyo, sasa hivi anapiga kazi DJ. Tutamuuliza kwa nini hataki kuangazia masuala ya walimu, lakini kabla ya hapo, can you take us through what this work entails? Oh, this work entails the first thing is hapa mahali unaona hapa juu kuna mbao ambazo zimewekwa zina kuna kitu ambayo inaitwa brandering. So the first step ni kufunga hii board hapo juu ili isiweze kuonekana, hizo mbao zisiweze kuonekana. Baada ya hapo unaweka heat tape. Heat tape unaweka hizo kwa ma cracks nini. Then baadaye unaweka hii filler. Ukiweza kuweka hii hapo unainyorosha vizuri. Baada ya kunyorosha unapiga unaita mswaki. Ni unaipiga msasi, unapiga msasi sandpaper. Baada ya hapo unawekelea ile rangi ya white. Ina unaiacha ikiwa brilliant white kama mawingu yeye. Nyeupe. Mambo ya kupanga panga, maana yake umesema kwamba of course design si moja, zipo nyingi tu. Client. Kama wewe manake umesema sasa nafikiri kwamba una tajriba ile experience ya kwa sometime now tangu mwaka 2018 ambapo sasa umeanza kufanya hii kazi kwa ndani zaidi. Designs ukikutana na client ile mwenyewe ndiye anakupa design ama wewe mwenyewe unakuja na designs unampatia alafu anachagua kulingana na nyumba yake pia? Okay, siku hizi clients wanaweza kukuja na design zao, lakini kuna baadhi ya clients ambao wanaweza kukuuliza nionyeshe designs za bedrooms, nionyeshe designs za corridors, nionyeshe designs ambapo sasa unamsaidia kuchagua. Hapo ndo sasa kuna baadhi ya wateja wanajua kile wanataka. Wanajua design ya yenye wanataka kuweka. Lakini kuna wale ambao hawana idea. Na wewe mara nyingi wale ambao umeshughulikana na wao mara nyingi ni are you the person who is at the initiative, ni wewe ama ni client? Okay, kitu ya kwanza ni client. Client ndo you uliza. Hata siku hizi kuna baadhi ya clients ambao hawana haraka, wanakuambia nipeleke mahali pale ambapo uliweka umefanya kazi. Angalia. Hata kutoka akiona hapo anaweza kukuuliza sasa juu nimeona kazi yako ni mzuri. Nisaidie kuchagua. Ama niwekee kama hiyo. Mambo kama haya sasa. Ndio. Unajua gypsum inarembesha nyumba kivingine, si kama kitambo unajua wakati tu kigrow up nyumba zetu tukishi kule kwetu madongo poromoka kule kwetu nyumba zetu ni zile za ndani. Ceiling tumeweka PVC. Majambi hata. Majambi yale. Ndio tumeyafunga juu, tumepigilia na misumari. Lakini mambo yamebadilika siku hizi na gypsum ndio inafanya nyumba inakuwa tamu zaidi ndani ukiangalia una furahi kidogo. Lakini bei si rahisi bana. The cost. Okay. Gypsum installation inakuwa very expensive. Kwa sababu inachukua muda na inataka ile the expertise kwa kuweka hii ni kufanya hii mambo ambayo unaona huko juu sio mchezo. Kuikarabati na hiyo expertise ndio maana inafanya labor iko expensive, lakini material pale ni cheap kidogo. Kweli? Ndio. Hebu tuambie bei ya material. Unajua kuna wale ambao wanatazama kipindi hiki kwa mara ya kwanza na hawajatagusana sana na masuala ya kuweka gypsum kwenye nyumba zao, na masuala ya interior design kama hivyo, wangependa kujua ina nyumba yangu ambayo inataka kutengeneza na labda ingependa sana kupigilia gypsum ndio inafanya vizuri zaidi, lakini hajui bei ya material ya gypsum bana. Mwelezee kulingana na vipimo na kama hivyo. Okay, tukianza na board ni 800. Hiyo ni mita ngapi ama gani? Ni 8 feet. 8 feet. 8 by 4. So hiyo inatoka 800.
na kuna hizi ambazo zinaitwa cornices, hizi zenye zinawekwa hapa kwa chini ya design, hizo ni 200 ambazo sasa kuna screws za kufunga sasa hiyo bolt sasa pale juu zinatoka 800. Kwa hivyo bei si ghali sana, bei sio kali sasa. Itakuwa ghali ambapo ingawa nyumba yako kama ni kubwa kama hii itagharimu materials mingi. Inategemea na ukubwa wa nyumba. Inategemea ukubwa wa nyumba yako. Eh bwana, alafu mbali na kuweka board kuna vitu vingine vinahitajika ambavyo umevitaja hapo. Ndio, screws, screws, kuna fiber tape, kuna filler, kuna cornice na baadaye kuna rangi nafikiri. Na rangi, na rangi. Na pia vile unataka kupiga rangi zako kama utakuweka rangi tofauti tofauti. Ndio, ndio. Upige ka lighting pale. Ka lighting pale unaona? kuna ile snake light. Unaona? Kuna zile downlighters, zile tawa taa ndogo ndogo kama size kama hii. Hizo pia zinatumika kweli. Na gypsum CH itawekwa tu kwa nyumba tu ya kuishi? Inaweza wekwa mahali popote. Inaweza wekwa kwa kinyozi, kwa salon, kwa kanisa. Na mahali tu popote. Studio zetu za TV. Kuna studio, kuna studio zine za TV. Unajua gypsum ni mzuri sana kwa sababu ina ni soundproof. Ni soundproof. Sasa hiki kianza kunyesha hapa tutasikia, hatutasikia hiyo mvua. Kwa sababu hii inafyonza ile na pia ni fire resistant. Kweli? Ndio. Kwa hivyo moto ukiwaka hapa ndani hautashika. Hautashika huko chini. Hiyo ndio advantage ya gypsum. Kwa nzuri zaidi bana. Sasa bana, hii kazi vijana wanaweza kuwa wanatamani sana kufanya hii kazi wajua tena. Lakini hawana ule uwezo, hawajui wanzie namna gani. Unajua kama wewe mwanafunzi, kwanza ulianza mwanafunzi ukiwa kwenye chuo kikuu. Kuna vijana wako kule nje unajua kama hivyo, ungependa sana, wanaona watu wakifanya hii kazi, wanaona zile picha zako unapiga uzishwe kwenye mtandao wako kule Instagram, wanaona kweli kazi inavutia, lakini hawajui jinsi ya kuingia pale na kuanza pia shughuli hii ambayo mwisho siku itawapatia kipato na kuwakuza kiuchumi bwana. Sijui unaweza waelekeza kwa namna gani how to enter into this business. One, lazima ujione na mafundi kama mimi sasa. Ukishajiona kama na mafundi kama mimi, hapo utaweza kusaidika kwa sababu mahali popote nikienda nitaweza kukuita kama mtu wa mkono. Alafu ukiwa mahali pale lazima ujifunze, ukue mtu chap chap. Kwa sababu hii kazi lazima uiendeleze na haraka, na lazima uangalie, ukue makini sana ni nini fundi anakueleza anafanya. So kitu ya kwanza ambayo unafaa kufanya ni kutafuta ufundi wa gypsum. Ukipatana na fundi wa gypsum unakaa na yeye kabisa. Mnashikana na yeye gundi. Akiwa kazi mahali popote unamfuata tu, mnaenda na yeye, unamwambia hey, nipatie angalau kazi kidogo niweze hata kama kuwa mtu wa mkono. Kutoka hapo utaweza kuenda kama unapanda ngazi za kuwa fundi. Hakuna kozi yote mtu unaweza ukaenda chuoni ukafunzwa. This is the best. Practical. Practical. Mambo ya vitabu nini? Bado ya vitabu, achana nazo. Kidogo. Unaona? Kuna baadhi ya watu ambao sasa wako na wamesoma sana. Lakini ile practical, ile practical thing. Sufuri. Sufuri. Lakini usiambie mwanafunzi asiende shule. Sitasema mwanafunzi asiende shule, lakini nitamwambia asome kwa sababu masomo mimi pia iliweza kunisaidia. Kuna baadhi ya wateja ambao unapata ni wale unapata esteemed clients ambao wanaweza kuongea hadi kizungu pale nini. So kama hukoenda shule unaweza kuzungumza na huyu mzungu. Kizungu pia inanisaidia, si useme ati na hiyo walimu yote ya Kiingereza inaweza kunisaidia kwa sababu nikipatana na client ambaye anashinda akiongea kizungu pale tunaweza kuzungumza na tuelewe. Kuzungumza hapa na pale. Lakini nafikiri ungependa kupiga hatua zaidi masala ya kuweka gypsum. Ndiyo. Ama unataka tu kubaki hapo ama unataka kujifunza zaidi masala ya interior design, unapangia mtu nyumba yake na kafiti, mambo yako kwa sababu unajua interior sana inaguzana sana na technology. So lazima ukue updated. Sasa kuna baadhi ambayo sasa tunaweza kuona kama siku hizi kuna container homes. Kunaweza kupanga siku hizi hadi kunaweza kupanga
na kupartition na aluminium nini. Unajua bado aluminium bado ni interior bado. Sliding doors au mambo tunaweza na natamani bado nitaweza kuingia kwaya. Hii kazi yenu mnalipwa namna gani? Maana yake tunajua kuna wale mafundi wa kawaida wa kujenga nyumba, wale masons lakini hao wanalipwa tunajua bila wao ulipwa. Na nyinyi mnalipwaje? Fundi wa gypsum mwaka uliopita kuanzia Januari fundi wa gypsum alikuwa analipwa 1500 lakini kwa siku lakini siku hizi fundi wa gypsum analipwa 1800 kwa siku. Kwa hivyo kama wewe vile tumepiga story hapa kutoka hapa sisi tukienda kuangana mabundi yetu hapo zako 1800 zipo ndani. Zipo ndani. Bila kuulizwa na mtu. Hiyo yako. Basi nafikiri vizuri kama unalipwa 1800 kwa siku, fanya kazi kwa siku 10, siku 11. Uko vizuri. Na si mtaja mmoja unapata kwa mwezi. Kweli. Uko vizuri. Ndio sababu hujaingilia sana kuangalia masuala yako ya shuleni, mwalimu wa lishwe chama namna gani? Bado. Sababu kipato cha gypsum ni kuzuri? Ni kuzuri. Lakini mambo ya walimu kidogo wacha tutaweza kuingilia baadaye. Kwa nini bwana? Kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya siku ambazo naweza kupata kipato kikubwa kuliko hata hicho cha mwalimu. Na unajua mwalimu ataweza kuingia pale kutoka saa 2 mpaka saa 11. Mpaka saa 11 pale. Na hiyo mambo ya unajua siku hizi people are encouraging us not to be paid after every 30 days. Naona. Hii siku hizi gypsum inalipwa kila siku. Kila siku. Sie tungoje mwisho wa wiki. Siku hizi hayo mambo yamekuwa magumu. So uwezi wekea kijana pesa yake ati utaweza kuwalipa salary. Siku hizi hakuna hiyo. So kila siku lazima ukuwe na hiyo. Na hiyo pesa ya hao vijana. Ndiyo. Sasa hapa mnafanya kazi watu wangapi? Hapa tunafanya watu wanne. Squad yako hiyo. Tuko maanake nasikia kuna wengine ambao tayari kazi inaendelea kule chini. Ndio. Tuko watu wanne. Tuko wanne, tuko mafundi wanne. Although sasa kuna wale ambao tutaweza kuongeza. Kuna wale ambao si mafundi wa gypsum lakini tunajua sasa kutakuwa na mafundi wa rangi. Mafundi wa rangi wataingia baada ya sisi kuweza kumaliza hii kazi yetu ya kufunga. Hizi madesigns na nini. So watakuja. Lakini saa hii bado kazi yao haijaingia. Hii sasa ni kazi yao. Hii ni kazi yao. Mafundi wanne hii nyumba ili ni jumba, sio ni jumba kubwa sana hili mtazamaji. Lina vyumba kama zaidi ya 6 tuseme vile. Mtamaliza kwa siku ngapi watu wanne? Mtamaliza siku ngapi? Hapa tutamaliza tuseme siku 10. Siku 10. Kazi itakuwa imekamilika kabisa. Mipango mmepiga rangi anyia mpigi rangi. Tupigi rangi. Nimefunga vizuri jinsi umeikosa kwa siku 10. Ndio. Kwa siku 10 tutaweza kuwa tumemaliza then baada ya siku 10 watu wa rangi tena waingie. Siku kama 2 hivi watakuwa wamemaliza pia wao. Gypsum haichukui muda. Unaweza atafanya within a week depending on the size of the house. Lakini unajua Kenya inahitaji walimu bwana. Wewe ni mwalimu. Mimi ni mwalimu wa gypsum kwa sababu nimeweza kufunza. Wewe ni mwalimu wa gypsum sasa. Mimi nimekuwa mwalimu wa gypsum. Si lazima ukue mwalimu pale darasani. Lazima niweza kuwa pia mwalimu hapa nje. Na unajua siku hizi jua kali pia inakula. Inakula vizuri kwa sababu si umeona hata pia venye gava ina invest kwa push that na nini na nini na nini. So jua kali kuko sawa. Kwa hivyo ingawa kuna siku zingine pia tu unapigwa. Pigwa kwa sababu unaweza kupata hii ni kazi ambayo unategemea mteja. Ndio. As in client. So client akikosa hela basi kazi yako. Inabidi usubiri. Inabidi usubiri. So ni challenge kazi ambazo umepitia kwa hii kazi ni zipi bana? Maana yake najua kwamba mbali na mteja ndio siku moja kuambia leo karaja sina kazi. Tutaingia. Challenges nyingine ambazo umekumbana nazo. Challenges ni mingi bana. Challenges ni mingi. Kama kwa mfano sasa unaweza enda upate maybe jirani wa hapa anataka hii kazi. So hii kazi ambayo tumeigonga kwa huo muda angeweza ifanywe kama hiyo lakini anatoa pesa kidogo.
Alafu kuna baadhi ambao utaweza kupata maformer wengine baada ya kufanya quotation. Baada ya hawapewi hiyo kazi. Wanaenda pale wakishachukua hiyo quotation. Wanaita mafundi ambao wataweza kuunda hiyo kazi na kipato kidogo. So hapo hiyo ni challenge ambayo ni kubwa sana. Bwana Karanja, ndio ndio. Huwa nakuona sana picha zako unazirusha sana kwenye mtandao. Ndiyo. Unajua kila kitu siku hizi kiko kwenye mtandao. Wanasema kwamba the world has become, the globe has become a small village. Ndiyo. Kwa sababu ya mtandao. Ndiyo. Na wewe naona kwamba kwenye mtandao uko very active. Yeah. Wadhani ni kwa sababu gani wangangana sana kwenye mtandao? Si kama zamani wakati ule ulikuwa unategemea tu ukuwe pale in person na watu waone kazi zako, lakini sasa hivi unarusha kwenye mtandao. Ndio. Kitu ambayo unafaa kujua kwanza ni target audience. Unajua kwa mfano si baadhi ya wateja wengi ambao wako pale kwa Instagram. So mimi situmii Instagram. Sababu baadhi ya wateja wale wanatumia Instagram ni wachache sana. Lakini mimi natumia pale WhatsApp, niko kwa groups mingi sana za estates kadhaa. Ni target watu wa... Wewe target audience wako ni kina na? Target audience yangu ni baadhi ya watu ambao wako within 35 to 60 years. Iyo age limit. Unapata hapo ndo hao ndo wako sasa wameingia kwa masuala ya kujenga. Yeah, kujenga jenga hivi. Watu wa 20 years, 25, 30. Kidogo hapo... Wachache sana. Ni wachache sana. Ibwani, unajiona wapi kwa... hii kazi yako na kwenye maisha yako tu katika maisha usoni siku za halafu? Baada ya siku miaka kadhaa Karanja atakuwa mtu mwingine, kwa sababu sasa aina gani maya mtu aina wa hivi, kwa sababu najua nitaweza kuwa na napata nyumba mingi. Na kwa hivyo nitaweza kuwa na kikosi changu kitaweza kuwa kikubwa. Najua natumaini tutaweza kufika hata kama mafundi 50 hivi. Ambayo tunaweza kupiga estates kadhaa. Wazazi wako wapo? Ni wapo. Hawakuulizi namna gani kijana tulikupeleka shuleni kwa mwalimu? Oh. Siku hizi kazi yako kuenda tu kupita na nyundo na vitu kama hivyo. Sahihi, hawawezi uliza, maanake tunasaidiana. Sidhani kama wanaweza kuwa na shida yoyote na hii kazi, wanaipenda sana. Unaweza kuambia nini vijana wenzako ambao wamesoma? Ndio. Wewe umesoma, uko na degree yako ya ualimu, lakini hujakimbilia sana masuala ya kutafuta. Lakini wapo wale ambao wamesoma, wametafuta kazi, hawajapata white collar jobs ile za ofisini, hawajapata. Unaweza kuambia nini wewe ambaye sasa hivi unapiga kazi si white collar bana na unakula vizuri? Mimi naweza washauri pia wakuje tuvae overall. Wasigojee kazi pale ya kuvaa masuti pale kwenda ofisini kila siku saa 2. Hiyo ni kazi ambayo inaweza kuchosha sana. Sisi sio lazima tufunge saa 11. Tunaweza fanya kazi hadi saa 9. Na tuwe kulingana na mahali ambapo tumeweza kupima na kusema hapa tutamaliza. Tukipiga rooms kadhaa tunaweza sema hatuwezi gojea saa 11. So mimi naweza washauri pia wajirushe kwa hii industry ya jua kali, wajiweze kujifunza. Si gypsum peke yake, kuna mambo mengi sana ambao wanaweza kujifunza katika jua kali. Unaweza dharau kama vijana kama wale wa kuchomelea, lakini unaweza ona wanapata kipato kikubwa sana. Kuunda gate ni kujifunza mambo kama hayo ni vizuri sana. Kuweka hata hizi vio ambazo unaweza kuona hapa, watu wajitose tu huko, wakubali kuchafuka. Mimi nitachafuka lakini baadaye nitaenda ni nyumbani na nioge na itakuwa sawa. Bila shaka mtazamaji umemsikia kijana mwenyewe huyo Karanja, wanamuita Karanja wa gypsum, amesema kwamba kubali kuchafuka bana. Si lazima kupiga suti na tai kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Kama una uwezo huo mtazamaji, ingia kwa masuala mengine, kubali kuchafuka, piga jua kali yako na mambo na kwa burudani zaidi. Mwisho wa siku unapata kipato, manake kazi ni kazi, bora ni kazi halali bana. Wanakupata wapi kwenye mtandao na nambari yako ya simu? Nambari yangu ya simu ni 0706 976 014. Unaweza nipata pale Facebook, kama kwa group yangu ya Facebook kuna Karanja wa Gypsum, utaweza kuipata pale. Kwa
kwa Facebook bado unaweza nipata kama Karanja Kitao David, unaweza kunizungumzia pale. Na bila shaka umempata vizuri, umepata mahali utampata kwenye mtandao na vile vile nambari yake ya simu. Bila shaka kama huwezi kumpata papo, zungumza nasi, nasi kwenye upanda wa Runinga Kak TV, Kak TV Kenya Facebook, Kak TV _ KE, mtandao wa Twitter, na bila shaka tutakuwa tuna kulink naye moja kwa moja mtazamaji, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Iwapo una kazi nyingine ambayo unachapo ungependa kuihusisha ndani ya mpango wa kazi na mahali huu, niite, nitakuja moja kwa moja mahali popote ulipo, alafu mimi tutaipika, tutaipokuwa ilivyo kawaida. Mpishi mpakuze mtazamaji kutoka eneo la Murera hapa Ruiru. Nimekuwa na mwenzangu hapa kijana hatari kweli kweli, mwalimu akasoma masala ya Kiingereza na fasihi, lakini akasema sasa hivi ameweka parking, yeye ni mwalimu wa gypsum. Tumekuwa naye moja kwa moja tukichapa kazi hii ambayo anaifanya papa mtazamaji. Nafikiri kwamba kwa mawili matatu hivi mane matano umefaidi. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, chao. Zidi kuchapa kazi, maanake mtafutaji hachoki, akichoka kesha pata. Tuonane juma lijalo, kwa heri. The 11th graduation ceremony of the Presbyterian University of East Africa, PUEA, is here. PUEA is a faith-based chartered private university sponsored by the Presbyterian Church of East Africa. At PUEA, we aim at producing holistically trained graduates for the service of God and humanity. The 11th graduation comes soon after the award of a charter by the government. This